For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best. Watakubania michongo, kama una pesa, watakubagua wenzako, we kama una pesa, hata baadhi ya inchi kwako. Bana, mambo vipi watu wa ndizi Jim Presenter KE. Once again, mbara karibu sana kwa YouTube channel. But first of all, like, share, umeza kusasa pale chini kwa Jim Presenter KE. Like, comment, share, itakuwa nzuri tena zaidi. Bana, moja kwa moja tuwe tunasample ngoma ambazo na fahamu zuri kwenye game. Sasa hivi, bana, tunazungumza kibao fresh tena zaidi cha Vanilla. Na kwambia tu watakubania ni chongo. Bana, yani kama huna pesa. Ni kibao fresh tena zaidi kambacho kinafanya tu pale kwenye YouTube channel. Sorry, pale kwenye TikTok channel yake Vanilla. Ni kibao tu ambacho anafanya fanya maneno hivi na atakuwa anakidrop anytime from now. Bana, tunazungumza kibao chake Vanilla mwenyewe. Kumbuka kwamba Vanilla ni msanii tu ambaye amesainiwa pale kwenye lebo yake nani, lebo yake Alikiba, na anafanya vizuri tena zaidi. Ukisikiliza zile ngoma zake bana, najua unafurahia tu. Na ni ngoma tu ambazo zinafanya vizuri kwenye game. Juzi juzi tu ameangusha kibao ambacho kimefanya vizuri na bado kimechukuliwa tu vizuri. Sasa hivi kuna hiki ambacho anakiandaanda anytime from now, atakuwa anakiangusha tu pale kwenye YouTube channel yake. Anakuambia tu watakubania michongo, yani kama huna pesa bana, yani mambo mingi tu watakuzuia, yani tu kama huna fulusa bana. Tunazungumza kibao chake Vanilla. Title ngoma bado hajapeana, lakini najua anytime from now atakuwa anaangusha hicho kibao kwenye YouTube channel zake. Lakini make sure tu bana umeweza kusubscribe hapa chini kwa Jim Presenter KE. Yani ndio hiki kibao kikitokea tu tunakujuza tu, tunakuupdate, alafu lako itakuwa tu kimbilia pale na kucheki hicho kibao kizuri tu tena zaidi. Lakini make sure tu bana umesubscribe hapa chini, kama bado hujasubscribe, like, comment, share, itakuwa nzuri tena zaidi bana. Until next time, same place, same time. Bye bye.